Mradi unasimama kama 1 kilomita away na site mahali mnaenda kuiba hiyo sanduku. Siku yangu ya kwanza, kaambiwa ni haraka haraka. Tulikuanga watu 6 ndio kazi iende haraka. Tukachimba tukamwaga maiti hapo chini tukabeba sanduku. Wishi ingine ilikuwa mbele yetu kumbe inajipanga kubeba hii kitu. Tukaingiza na kwangi imelalishwa kitu tukafunika tukaenda kwa Prado tukatoka. Maiti mliwacha wapi? Tulimwaga hapo kwa shimo. Niliingia kwa shimo ingine, sijui ilikuwa ni choo ilikuwa inachimbwa ama ni kisima. Niliingia nikakaa hapo nikasikia anga mapanga ikilia huko. Watu wanakatwa katwa. Kaka manduru. Mimi nilitulia hapo. Nikamanage kukaa hapo mpaka kesho asubuhi saa 4. Ndio nitoke nijue kulienda aje. Kesho saa 4 nikiamuka asubuhi nitoke hivi. So kwa hii varanda yenye nilikuwa nalala kwa street, ndio nilipatana na kijana mwingine hapo nikimuulizanga tena stories za job. Jamaa akaniambia job yao inatokeanga ma weekends. Na hii weekends street sasa ulikuwa town ama ulikuwa wapi? Huko Shauri Moyo. Karibu tu na majengo Shauri Moyo ni huko chini. So nikauliza jamaa mwingine tulikuwa tunalala kwa varanda yao hapo alikuwa anang'ara. Niza bro, siri ni gani? Unafanyanga wapi job? Ambia kazi zetu zinatokeanga ma weekends na ni usiku usiku. Nikaogopa kwanza hii kazi. Ama inaweza kuwa kama ile. Aniambia wacha nitakupa, nitakupanga. Friday ya kwanza, jamaa akaniambia utakuja majini. Nikamwambia siku kuja, au utanipata tu hapa mtaani. Jamaa akanichukua usiku. Tukaenda Tao. Kuenda Tao mimi sikuwa najua Tao. Tulifika hapo Afya Center, kaniacha kama nimesimama kwa hiyo petroli. Sitaki kutaja jina lake. Jina hii petrol station. Nilisimama hapo akaingia kwa Prado. Kuingia kwa Prado mimi aliniacha nimesimama hapa nje. Sasa naona wanaongea wanateremsha kioo ya Prado, wanaulizana ni yule au yako sawa, au yako sawa. Jamaa akakuja. Kukuja akaniambia kuja nikaingia kwa Prado. Kaniambia tunaenda kazi. Katikati ya usiku Prado iliingia Thika Road na sisi mbio mbio mpaka Murang'a. Huyu jamaa wa Prado sasa ndiye alikuwa amesimamia kazi ya kuiba hizo mageneza. Alikuwa amesimamia hiyo kazi ya kuiba mageneza. Mimi sasa nilijoin hii kazi tukafika huko tukapewa ma overalls. Tukaingia kazi tukaambiwa sasa site ni pale. Prado nasimama kama 1 kilometer away na site mahali mnaenda kuiba hiyo sanduku. Tuliingia tukavaa ma overalls. Tukaingia kazi tukapewa madawa mengine ya kumwaga round ya smiti hivi ndio ichimbike rahisi. Tukamwaga tukachimba. Siku yangu ya kwanza kaambiwa ni haraka haraka. Tulikuanga watu 6 ndio kazi iende haraka. Tukachimba tukamwaga maiti hapo chini tukabeba sanduku. Wishi ingine ilikuwa mbele yetu kumbe inajipanga kubeba hii kitu. Tukaingiza na kwangi imelalishwa kitu tukafunika tukaenda kwa Prado tukatoka. Atawambia hii imeenda vizuri. Maiti mliwacha wapi? Tulimwaga hapo kwa shimo. Tukaenda. Tukaambiwa bila kufunika. Hata hao watu walijaribu kurudisha rudisha kidogo. Wakaachana na. Tukaambiwa kuna zingine zinaendaga vibaya. So hii iko sawa. Tunarudi town. Lifika town sasa kurudi hatu kwa tunaendesha hata haraka juu. Ile wish wanajua mahali wanapeleka hiyo kitu hata simisi kwa wanajua. Tukarudi mpaka Tao. Kufika Tao tuka venye tuliingia Tao mimi nilipewa 800 dao wengine dao dao. 800 shillings. Yeah. Ile sanduku ilikuwa ya pesa mingi. Ilikuwa sanduku mzuri. Inaweza kuwa kama ilikuwa pesa ngapi? Yaani ilikuwa tu smart. Ni vile sijuangi bei ya masanduku but ilikuwa kitu smart ya gold gold hivi. Sisi tukaambiwa turudi. Ni huyu jamaa tena akanihanda kwa hii 800 nikamgawia kitu juu ya kuniitia kazi. Na sasa jamaa akaniambia tuendange kazi. Sasa kila weekend, Friday, Saturday, Sunday, alikuwa ananichukua. Tunaenda mahali tofauti. Na huku hata traumatized ama kufeel kwamba uoga unakuingia kufanya kazi? Nilikuwa na uoga mingi sana. Na hata mashetani zilikuwa zinanisumbua. So nilikuwa najipush tu mimi nifate kitu ya kukula na kukunywa. Ndiyo hizo stress zirudi chini kidogo. So tulikuwa tunaenda mahali tofauti tofauti. Wakati tunaenda mbali, wanaongeza watu wawili. Tunaenda tukiwa 8 ndio kazi iende haraka haraka.
tulizunguka Kenya mzima. Kuna jamaa alikuanga anatembea, ameandikwa yeye kuangalia mahali wadosi wanazikwa huko, anachukua details analeta. Au usiku sisi tunapelekwa kwa site. Tunachimba hiyo tunarudi nayo. Tulifanya hii kazi kwa muda. Na mimi niko na mashitani zangu, kichwa yangu haifanyi vizuri. Siku moja tulienda Malindi. So unajua tukiwa tumeenda safari ya mbali, walikuwa wanatuongezea watu. Uongeza tu, waliongeza watu wawili, tukaenda tukiwa wanani. Huko Malindi, tukafika kwa site, gari lishasimama mbali, si tukaingizwa huko ndani. Kama hatujaanza kazi tushavaa ma overall, tukasikia manduru. Kumbe hao watu walikuwa wanajua hizi sanduku zinaibiwa. Walikuwa wamesikia sikia yako mahali. Manduru na mapanga, wezi, wezi hao, wezi wa masanduku ndio hao. Kila mtu atoke mbio yake. Uko Malindi sasa. Uko Malindi na sijui mahali niko. Tulitoroka, mimi niliingia kwa mshtuni huko, hata sijui nilianguka kwa shimo ingine ya choo, hata mguu yangu ijawahi pona mpaka saa hii. Hata viatu zivangi. Niliingia kwa shimo ingine, sijui ilikuwa ni choo ilikuwa inachimbwa ama ni kisima. Niliingia nikakaa hapo, nikasikia anga mapanga ikilia huko. Watu wanakatwa katwa. Kaka manduru. Mimi nilitulia hapo, nikamanage kukaa hapo mpaka kesho asubuhi saa 4. Ndio nitoke nijue kulienda aje. Kesho saa 4 nikiamuka asubuhi nitoke hivi, nilisikia sasa, hiyo ndio story kwa hapo hiyo village. Nikipita hivi nasikia watu wakiongea, hawa hawakuwa na bahati, walikufa wote. Nikashtuka. Ile group yote ya watu wa 7 walikufa, mimi ndio nilibaki peke yangu nikiwa mtu wa 8. Wa nitafanya nini? Nitaenda wapi? Uzuri nilikuwa na 1200 kwa mfuko. Juu kazi tulikuwa tunapewa ka kitu sasa kama 800, so at least nilikuwa na balance ku save kidogo. Nikienda kuuliza mtu yote nasikia wanapiga hiyo story. Mtu yote wanapiga hiyo story. Wa jamaa sasa nilijaribu kuzunguka, nikapata na mzae mwingine ametoka shambani. Nikamuuliza, nikamwambia nilikuwa nimekuja huku tena kutembelea tu mtu, nikagongwa na wakora. Juu nilimwambia mimi nimepoteza kila kitu, kaona venye niko mchafu. Mzae akaingia box akanipea mpaka jaketi yake. Kanionyesha njia ya kurudi Nairobi. Kurudi huko kwa main road, alinionyesha mahali kuna matrailers. Juu trailer ndio iko bei rahisi kidogo. Watu wa trailer wakaningangania wakaniambia leta 1500 Nairobi, yeye kuja. Hapo ndio walikuwa wanangojea watu wa Nairobi. Nikaingia kwa mtu mmoja nikamuelezea mimi niko na 12 na sina hata pesa ya kukula. Akaniambia leta dhao ukule 200 kwa njia ufike vizuri. Jamaa alikuwa ananielewa. So nilikuwa nimekaa hapa kwa trailer bado naona tu mashitani. Nakuja hata sikula kitu yote kwa njia. Ya ile stress nilikuwa nayo. Zile vitu ulikuwa unangoa za masanduku zinako hauti. Yeah. Na ile maiti ulikuwa unaua kwa moja. Hizo zinanisumbua. So nikafika hapo railway akanishukisha hapo. Kunishukisha hapo, sasa nikabaki tena sijui mahali ya kwenda. Watu wote wamekufa. Hapo ndio nilijoin kanisa ingine nilipata ikipiga gita hapo railways. Hiyo kanisa niliingia, nikashiriki nao hapo. Wakanipea nafasi ya kutoa ushuhuda. Hii kanisa ni kanisa inajulikana pale railways. Kila mtu anaijua. Kanisa gani? Naweza iita kwa kamera. Naweza nileta. Sema tu. Ni kanisa ya Nganga. Niliingia hapo. Nikajaribu kuwaongelesha. Nganga alinisikiza. Akanisaidia. Akanipea pasta mmoja. Akaendaga na mimi kwake. Tunarudi kwa kanisa. Namsaidia kazi kule nyumbani. Alikuwa anaishi Kasarani huyo pasta. Narudisha mimi kwa kanisa, namsaidia kazi ya gardening hizi za nini, mwagia maua maji, tunarudi naye kanisa. So hapo kwa kanisa nilipatana na youths wengine, wakanidanganya tena, nikaiba gita ya Nganga ati twende tuuze. Nikaiba. Ukabeba gita ya Nganga? Nilibeba gita ya Nganga. Nikaanza kuenda na yule pastor, niliacha kuenda na yeye. Nikaanza kuenda na jamaa mwenye alindanganya huyu. Tukaiba gita. Tukapeleka kwake. Kupeleka gita kwake, tutafute customer sasa tu kwa tunaenda kwa kanisa. Hatujui kenye inaendelea huko. Tunatafuta customer wa gita. Tulitafuta customer karibu. Uzia gita. Karibu miezi 6 hatukupata.
na gitaa ni ya gold. Hatari sana ile nganga anachezeshanga. Mm-hmm. Na atupati customer. Mm-hmm. Kuiba kitu ya mtumishi si mzuri. Mm-hmm. Tulishindwa kupata customer na mimi pia bado siko nomo. Huyu jamaa alinifukuza kwa nyumba na hii gitaa. Mm-hmm. Aliniambia rudisha hii gitaa kwa nganga. Nikarudisha hii gita, nilikuwa najua nganga anaweza nichukulia action. Alinisamehea na akachukua gita na akaniombea. Nikatoka hapo kwake, nikarudi nyumbani. Kurudi nyumbani, nyumbani wapi? Nyumbani hapo Mwiki penye huyu jamaa alikuwa anakaa. Sasa kuna rafiki mmoja wa huyu jamaa alikuwa anakuja kwa nyumba na anafanya mambo ya YouTube hizi. Nikaanza kumuelezea life yangu venye imekuwa. Anaitwa KG mtoto wa Mungu, ni YouTuber tu. So jamaa alinisikiza, akaniambia boss, nitakufanyishia interview. Nikuweke, kuna mwingine anaweza kutaka kukusaidia, akupate through online. So umepata simu, nikamwambia niko na line, natumia simu ya huyo jamaa. So huyo jamaa ndiye aliniingiza kwa mambo ya online. Nikaanza kupatana na watu, nikatembea. Sasa yeye alikuwa ananirefer kwa watu wengi, enda kwa huyu. Pige mambo ya story hiyo, hiyo nini inaitwa aje, interview. Kupiga hiyo interview na tukapiga interview na watu wengi. Sasa saa hii bado nakaa Mwiki na huyo jamaa wangu. Na sasa nikuulize, wazazi wako tangu utoke nyumbani wanajua penye uko saa hii? Wazazi wangu kwa ile wakati nilitoka, unajua mimi hiyo time nilikuanga mlevi, nilikuwa nakaa hata nje wiki moja kama sijarudi nyumbani. So najua ilichukua muda kama miezi ndio wajue huyu jamani kama hayuko area. So kwa saa hii niko na kama 11 years Nairobi. Sijawahi enda kwetu Siaya. Sijawahi enda nyumbani, sijawahi kutana na mom. Mimi nimepata tu simu juzi juzi, nilinunuliwa na hao watu wa YouTube. So kutoka hapo sijawahi enda nyumbani na natafuta njia yote ya kufika nyumbani. Na uliwacha hii mambo yenye kufanya hii vitu tuko ulikuwa unafanya? Kwa sababu kuna vitu ulifanya hapa mingi. Ulikuwa mwizi, uliiba masanduku ya maiti, ukawa uko kafanya mochari. Wazazi wanajua? Hawajui kitu yoyote kunihusu, hata kama wameona kwa, lakini mama yangu hana simu. Mama yangu hana kitu yoyote ya kuingia online. So najua pengine hajaona. Na maisha yake ya utotoni kurudisha nyuma ilikuwa aje? Utotoni mimi nilikuwa naenda tu shule. Ile kitu iliniharibia shule ni school fees na hiyo ukora yenye niliingia nikiwa mdogo. Ulikuwa unafanya ukora gani? Saa zingine kunyang'anya watoto vitu pale kwa bag. Hizi tu ukora cases za kuiba iba hizi. Nikawacha shule mwenyewe. Okay. Yeah. Sasa unafanya nini as we speak? Sasa hii bado nakaa na huyo rafiki yangu. Tuna hustle na ya kisikia kamjengo mahali ananiita. Ikikosekana pia tunakatu. But uliwacha hizi stories zenye ulikuwa unafanya zote kabisa? Niliwacha kila kitu. Mimi nikaombewa hata hizo mashetani siku hizi hazinisumbui. Yeah. Uliokoka ama ulifanya nini? Niliombewa. Sasa sijui kuokoka mtu anafanya nini, lakini nimeombewa, nikafundishwa kuomba na jiombeanga. Uji kuokoka mtu anafanyanga nini? Ameokoka pengine unielezee. Sasa si uende kanisa. Unajua mtu kuokoka unawachanga dhambi zako. Unachukua dhambi zako zote unatubu. Bas ni kama nimeokoka. Juu nimeacha hizo. Hauko sure kama umeokoka? Ni kama nimeokoka. Juu kama umenielezea ni kuacha hizo dhambi, nimeziwacha. Na ukawa unaabudu Mungu kila siku. Ni kuomba najua. Lazima niombe ndio niende hasa. Unaendaka kanisa gani? Siendangi kanisa. Sasa wewe hujaokoka. Unafaa uende kanisa. Ufike kanisa, uende pale madhabahu. Unajua pale kwa altar. Uende pale utubu mbele ya umati wa kanisa. Ukisha tubu ambie mwenye atakuwa na pale pastor na nani akuombe, ndio hiyo ndio kuokoka sasa. Na ukitoka hapo ukue umejiosha hizo dhambi zote. Lakini kabla hiyo bado kuna hizo dhambi. Uongo ama kweli? Hiyo ni ukweli. Nitaenda kwa kanisa. Yeah. Yeah. Anza kwenda kanisa ndio waambie Mungu kweli, waambie watu kwamba nimeokoka na nendanga kanisa hii fulani. Haya, tukimalizia sasa, maneno ya mwisho unaezaambia kwa wale watu wanafanya hizi vitu ulikuwa ukifanya? Kwa sababu hizi vitu si rahisi na hizi vitu ni za hata uko na bahati. Si wenzako unasema walikufia Malindi? Walikufia wale walikuwa huko mochari, mtu kichwa inaribika. So hata maisha ikuwe ngumu aje hapo nje, jaribu tu, usiharakishe maisha ati unataka kupata pesa ya haraka. Enda tu pole pole.
mambo inaendanga tu pole pole. Na ile mtu wako shule anataka ku give up, please don't give up. Shule ndio key ya kila kitu. Jaribu tu. Mimi nimeng'ang'ana mpaka nikafika mwisho. Kuna wakati nilikuwa nataka kujinyonga nikiwa huko Majengo. Usikubali maisha ikufikishe hapo. Jaribu tu, jaribu tu, jaribu tu. Mimi sasa hii mahali nimefika, hata si kazi. Kwanza ile kitu natamani ni kufika kwetu Shago. Siaya. Mtu yote mwenye anaweza kuwa anataka kunisaidia, nipate tiketi ya kuenda nyumbani, anisaidie. Kwa namba yangu ya 0745-944-372. Umesema unatamani kuenda Ushago. Ushago kwenye pesa ngapi? Nilienda kuuliza juzi, nikaambiwa ena coach 1600. 1600. Haya, kuna mtu atauliza. Mtu anaweza kuuliza, kuna juu story watu wanaangalia, watu wanawatch. Mtu atauliza, okay, ametaka kwenda nyumbani, what if nataka kumsaidia? Kikazi ama kivingine? Naweza taka kazi, lakini nitataka kujua kazi vizuri kwanza ndio niingie, kulingana na zile kazi nimepitia. Haya, si watu wote, kwa sababu kulingana na vile umepitia maisha yako, kuna wale watu wenye anakuja kusaidia ni kama ni kazi, kumbe anakupeleka ile ile. Utajuaje kama naogopa hata kazi? Karibu ni give up na kazi za Nairobi. Lakini mtu akiwa na kazi straight aniambie tu, jamaa kuja, kuna kazi ya watchman hapa, kuja ulinde gate, kuja ufanye hii, kuja ulime shamba. Hiyo nitakuja. Kazi yoyote nitakuja. Bora sikuwe kazi chafu. Okay. Yeah. Sasa guys, hope you've heard from Magwanja huu. Magwanja Osufuche. Magwanja, hizi ni majina zako real ama? Hiyo ni majina zangu. Za ukweli. Osufuche nilipewa huko nini Kikomba, na Magwanja nikapewa huko kwa kutoa mamiaiti. Sasa najulikana na hiyo jina kwa online. Oh, so hizo ni my nickname. Sasa jina yangu ya ID ukinitumia hata sahi shilingi moja inaitwa Kevin Wangira Ouma. Yeah. Yeah, ni vizuri kusema kukua. Unajua sasa hii unataka usaidizi na nafadhali kuwe really. Yeah. Kuliko kutumia hizo nickname, kwa sababu hizo ni nicknames. Mtu atatuma hata kama anataka kutumia kitu aone aone tena jina zingine zinakuja sema huyu ni mikora. Na so guys, you've heard from jina kamili ni Kevin Wangira Ouma. Kevin Wangira Ouma anataka usaidizi wa kurudi nyumbani, anatamani arudi aone wazazi. So if you're watching this and you are there outside there, listening, watching, please through your heart, unajua kupeana ni mroho, kupeana ni moyo. So if you feel like you can help him, reach out to his number. Number is here. Rudia namba yako. 0745-944-372. Okay, go down to comment section on that link, utapata, you'll get that number there. And then if you have something, please use that number, reach out to him. If you have a job, a clean one, reach out to him and please get help him. Hope guys you've learned something from here, and those maybe doing this, you also learned, quit, go back to normal life, be straight. So thank you guys for watching this. I've been your host, David Chams. See you in the next video.